nimekupitisha kwenye barabara hii. Ni barabara yenye kero na ni kero yako moja tu. Wewe hauna kero ya maji, hauna kero ya umeme, hauna kero ya tembo, hauna kero yoyote. Kero yako moja tu. Ambaye kimsingi hawa wananchi wanataka kusikia kauli ya serikali. Anataka kusikia kauli ambayo kimsingi umepewa dhamana na serikali kuhakikisha unasimamia barabara yote ya vijijini ambazo kimsingi imeingizwa kwenye mfumo wa kwako. Wanatamani wasikie kwa sababu mwaka 2023-24 barabara hii, na nilikuwa mimi ndo mwenyekiti, tuliidhinisha shilingi milioni 50 zije kwa ajili ya kukarabati barabara ili wananchi wasiendelee kupata adha. Mwenye umepita pale umeona adha wananchi wanayopata. Hapa majuzi siku mama ameshindikana, amejifungulia njiani. Amejifungulia njiani, jambo ambalo kimsingi linatuondolea sisi viongozi azi, kwa sababu inaonekana viongozi tukija huku tunasema lakini utekelezaji wake haupo. Na tunapopitisha mwandishi tunapopitisha bajeti, sisi tunakuja kuambia wananchi, ndo kazi yetu sisi madiwani. Wametutuma halmashauri, tukimaliza kupitisha bajeti tunaje kupitisha. Sasa mheshimiwa diwani anatembea na hii karatasi. Hivi tunavyozungumza kuna vijana hapa sasa hivi hata waongee na diwani. Kwa nini? Kwa sababu ya hii barabara. Sasa ni kitu ambacho kinatuuma ni kwamba barabara hii ya Mbuyuni na Naiti, yuko barabara ukitoka unaenda na nyio hivi, hawa wananchi wanatemka paka kule chini. Ni barabara ambazo hata zingechongwa tu, kifusi mhandisi huko ununui, utakuja kwenye mlima hapo utaongea na mwenyekiti unachimba, wanakwenda kukieka. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tuna baadhi ya matini. Hasa inatuumiza sana na inatuondolea heshima sisi viongozi tunapopitisha jambo kwenye baraza, tunapokuja kuwaambia wananchi, afu baada ya muda huo mradi hamna. Kwa hiyo mimi mnakuomba, nagomba sasa leo nimekuleta topu wa wilaya mkoa huu. Sifikiri kama utaapa na yenyewe tena hadi. Mimi nataka tu uambie na kwenda barabara kesho kutwa Alhamisi Jumatano na mtaona mtaweza kutengeneza. Kwa sababu wewe unijibu maji, nimesema unijibu hicho tu cha barabara. Na mimi nikishanijibu ya barabara basi mimi nitapokea kero zingine halafu tutaondoka. Kwa hiyo hakuna haja ya kupoteza maneno mengi. Mimi ni waahidi. Hii barabara nimeitembelea of course kutoka hapa mpaka hapa. Ndio nilipoona, na kabla nikiondoka nitakwenda mpaka huko. Nitaiona. Lakini nachotaka kuahidi ni kwamba hii barabara tutaitengeneza. Na siku ya kwanza na mimi nitakuwepo hapa. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo naomba na mheshimiwa diwani kama na mwenyekiti yupo mtusaidie. Kipande kidogo hicho nilichopita mpaka hapa hakina upana wa kutosha. Ili barabara yetu iweze kufanya kazi vizuri, ni lazima iwe na upana wa kutosha na tutengeneze mgongo mzuri wa hiyo barabara. Sasa pembeni kushoto na kulia kuna sehemu kuna mazao, lakini kuna sehemu kuna miti. Si kwamba sasa alikuwa anatakiwa kuja hapa nani wakati wa mvua. Tukamzika mama, yani hakuna gari ya kupita kwenda kumchukua, hakuna hata trekta ilikuwa haipiti wala toyo kumsaidia. Kwa hiyo niseme tu ndugu engineer, tuone namna ya kufanya. Kwa sababu mimi ni mama, mimi nimesimama ni mama lakini ni kiongozi. Ilifikia hata kabla hamjafika, mimi nilisema kama sio kwa sababu ya kofia changu, mimi ningekaa huko kwa wananchi niweze kusemea, lakini sasa haiwezekani. Lakini ni kuambie tu kwamba hawa mama wametulia hapa, lakini tuna changamoto sana. Tunazika katika kijiji hichi kila siku, tunawazika wamama wanakufa kwa sababu ya barabara. Wamama wanashindwa kabisa hata kufika kwenye zahanati hii kwa ajili ya kuja kujifungua. Naomba tu kama inawezekana, najua hii serikali yetu ni serikali shipofu inayofanya kazi, najua ni serikali ambayo ina uwezo wa kufanya kazi na nishikifu kabisa. Nampa kabisa mama Samia pongezi kwa sababu ni mama ambaye anapambana kila siku. Kwa hiyo naomba tu serikali hii basi endeleeni kufanya kazi kama hivi ambavyo mmekusudia. Nashukuruni sana. Kwa hiyo ningeomba tu atakuja manager wa Tarura wilaya na nitamuelekeza atakuja kesho, mheshimiwa mwenyekiti. Asante sana. Nitamuelekeza atakuja kesho. Ataonana na mheshimiwa diwani. Tutapita kwenye hiyo barabara yote na maelekezo yangu ndio haya. Kile ambacho kitaonekana kiko ndani ya eneo ambalo sisi tunataka kulifanyia kazi kama barabara, tutaomba kitoke. Baada ya hapo, mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa kijiji, ni kuahidi mimi nitamleta mwenyewe.
kandarasi hapa na hii barabara itafanywa kazi. Na kuanzia hapa tutakachokufanya mwaka huu wa fedha. Mwakani sijui kama mwenyekiti uliona, mwakani pia tumeitengea fedha hii barabara kwenye bajeti ambayo imepitishwa kwa tumeitengea fedha pia mwakani hii barabara. Kwa hiyo kuna uwezekano tukafanya sasa hivi, afu mwakani labda mwezi wa 8 wa 9 tukaifanyia tena kazi hii barabara. Tunashukuru kwa ahadi hiyo. Umetuondolea matumaini, sasa tunasubiri utekelezaji. Na mimi nilitaka niongeze kitu ambacho mwenyekiti alisema, nisirudie ili tusitumie muda. Kama tunatambua kwamba barabara inaendelea mbele. Lakini kama tukipata hiyo awamu ya kwanza ikafika hapa, afu hiyo ambayo iko kwenye budget ikaja ikasogeza tena huku mbele. Huku mbele kuna chekechea iko mwisho. Kwa hiyo itakuwa ni manufaa. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunakuombea Mungu hayo ambayo umeyasema yakapate kutekelezeka. Watu ndio wanaathirika kule, ndio watu, kuna watu wengi sana ndio wako kule. Kwa hiyo hiyo kilomita 7 ndugu yangu, jifinyange tu, jikakamue tu ili hiyo kilomita 7 ifanyaje itimie. Tunakuomba ndugu yangu tusaidie. Tumekuwa watima kwa muda wa kutosha, mpaka watoto hawaji shuleni ndugu yangu. Mwalimu mkuu kama yuko hapa, mpaka tukaja kuomba mwalimu mkuu kwamba siku mvua ikinyesha ndugu yangu, waje hata akatiwe masomo wakae. Shauri hawezi kutembea, watoto wako hivi na matope. Hawezi kutembea ndugu yangu. Wacha pikipiki, wacha teksi, hakuna kitu. Kwa hiyo tunaomba ndugu yangu, kama Mwenyezi Mungu alishuka kama nyota na ametukumbuka. Hebu mimi mpaka leo ninavokaa mpaka nione barabara. Kweli mimi naambia Mungu huyu, mpaka nione barabara. Ni kama ndoto. Ni kama umekaa muda mrefu bila kupata mtoto na ukaja kupata mtoto ukiwa na miaka 60 ukasema, kweli ni mtoto au katuni? Sasa tutaona ndugu yangu barabara. Tunaomba fanya kweli, tusije tukamharibie rais wetu wa njii Mama Samia kura zake. Tunaomba sana ndugu yangu.